ya Alhamisi tulivu kabisa tarehe 16 mwezi wa kwanza 2020 ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti pa nyumbani Tanzania kuliko sheneba za michezo na burudani na gazeti la kwanza kwa sikio ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema Mbelgiji Yanga Sports Club akaribishwa na 3G. Habari nyingine nasema njoni taifa tuibebe Tanzania under 20. Sven awadilia Miraji kanda. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Kagera Sugar yaadhibu Yanga Uhuru. Mbelgiji aonje joto ya jiwe. Rais FIFA ampongeza Kalia kuwa rais Sekafa. Habari nyingine nasema Simba waahidi kuwapa raha mashabiki wake Kilumba leo. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema kocha Yanga aanza na Gundu. Bob Junior asema mimi ni rafiki wa kweli wa Diamond. Kocha Setien alikuwa kiota Barcelona kitambo. Under 20 wanawake kuivaa Uganda Jumapili. Simba majeruhi kuivaa Mbao. Na gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inasema kocha mpya Yanga akaribishwa kwa kichapo. Nandi alamba dili nono. Simba yaikabili Mbao na hasira za Mapinduzi. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inasema Mbelgiji Yanga atoa sababu za kipigo. Kishindo usajili ligi kuu bara. Utaweza kupata ndani ya gazeti la Mwananchi. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga hali tete. Ni baada ya Maxime kumkaribisha kocha Mbelgiji katika ligi kuu kwa kichapo cha 3-0 huku nini basi nunua gazeti lako ili uweze kumalizia kusoma habari hiyo. Simba yaipania Mbao Kirumba. PSG nayo yajitosa kumwania Eriksen. Gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mwisho linapambwa na habari kubwa inasema pochi nene. Man United na hela Man City, Liverpool zote zinasubiri. Jose Mourinho anasa jembe la Spurs. Na ukurasa wa mbele wa gazeti unapambwa na habari kubwa inasema Mbabe karudi. Simba Sports Club yafunga usajili na Kichuya. Pata usajili wa waliotoka na kuingia ndani. Ni ubatizo wa moto, Imael aanza kwa kichapo apagawa. Yanga yamalizana na winga Mgana. Na habari nyingine nasema rekodi za ibeba Mbao Kirumba. Habari nyingine nasema Maxime deal refresh Jangwani. Mastaki kapu wagoma kisa. Basi nwa gazeti yako ndio kuja kwa ndani zaidi. Na habari nyingine nasema Mwali bipu wananchi wakampiga akakata simu. Leo Alhamisi Mbao vs Simba Sports Club Kirumba saa 10 kamili jioni. Gazeti hili ndilo linalotimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya tarehe 16 mwezi wa kwanza 2020. Basi kabla kuondoka tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo. Katuni ya kwanza ikiwa ni katuni ya Mzee Baba katika gazeti hili la Mtanzania. Huyu jamaa anamwambia Mzee Baba, hizi taarifa zinazoenea mtandaoni kuwa unauza unga China ni za kweli? Mzee Baba anasema ndio. Tena sio China tu, napeleka hadi Pakistani na Marekani. Yeye namuita huyu. Na leo nilikuwa natenda kupeleka gunia 70 za dona pale India. Jamaa akaamua kuondoka zake akasema fyu kumba unga wa chakula. Wakati yupo na mwanamke bwana hapo mwanamke anamuuliza, "Unaweza kutafsiri Kiingereza?" Basi wakati akasema, "Sana tu." Scholarship kwa Kiswahili ni nini? Basi kudata nasema ni kondoa skola. Basi ndio wakudata akitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamisi tarehe 16 mwezi wa kwanza 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Alhamisi njema.